Bwana mambo vipi? Mimi naitwa Lone Ken, hii ni Ken TV. Trending story ya leo bwana ni msanii official Kiba ameonekana pande za Tabata akisakata ball na naye nini kama unavyoona video fupi hiyo. So kwa full video part 1 na part 2 subscribe ili kuona video zingine kwa wingi zaidi. Bwana, hayo ni matrailer tu. Kwa full video unaweza kusubscribe. Kuna video ndefu yenyewe inakuja kabisa, yenye uondo, yenye utamu kabisa, halali, utamu halali. Subscribe hapo kuona.